Hata niliona mwingine hapa analindwa na vijana kumi. Hapa Nairobi vijana kumi. Kwani huyu Mungu hananga askari zake? Watu kumi. Ah, wewe mama hata wewe uko na wasimu yako hiyo. Watu kumi. Utaona mhubiri anaongea na ni Muranga kwetu. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hata mkalimanya na shida kutafsiri na ni Muranga. Na ni Muranga. Na hakuna mtu mwingine huko atayasikii Kikuyu. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya God says ya. Excuse me, sijasikia hapo. Na ni Muranga. Kwa sababu ataki kutoka Amerika, anataka akae standard ya juu. Hata hapa kwetu utaona wanaongea Kisugu na ako na Haria. Gari hili atapeleka hapo. Si sinafanya huku hizi sinema hizi za nini? Za Revival Spring whatever. After si hapa kwa hoteli iko hapa. Si utoke uone ni Prado. Prado ni gari ya mtu kwa hajui Kiswahili. Hata kuomba maji. Hai. Kwanza angalia meno yako iko na maragwe. Kiburi tu na